Haya basi nitajitambulisha na mambo machache ya kusema. Kiswahili kitatumika, lakini pia Chikaguru. Cha kwanza kabisa nianze kufanya utambulisho wangu mwenyewe nimanye. Mimi kunengigwa Kasisi Canon Isaac Yohana Mgego Bambigo wanangu peleka Mbigo mwecha na Msagala ndalangu mamyandwa wika mgosi mugamba myandwa basi mwamu wangu toli dada akolo. Asante sana. Haya. Na huyo mamyandwa nitasaiduke eje hana wamwande ngala mamyandwa tafadhali wakone maana ina kaka akoana kakuna kiagambe mali wa kumini ndodoga ni mumba yose na hiyo ili angalau ya lakini wa Mbigo na mjana mwani kamlengo wa Mbigo nitasaidia hano mwande chinaye kwae je hano ayo mamnya ndo ndara nguyo ayo mwani kakenegwa eli chinaye na mwani ketu wa kwanza ya kusomea udaktari kwa Kairuki na msija ni mwenyeji tukachifika hapo kidogo lakini kwa chuo mimi ndo naenda hivyo maana sina tosha nyinyi nimeshawa. Asante. Lakini upande wa baba ni Mwigowe wewe mwana Mwigowe basi wa baba sanguo chama ndo wengi kumbe bana wanyanda mabana basi msenu no yuno na mai mamnonya kwa maana cha wanonya basi chama wangu na cha mjomba awanonya wao na mimi natumika kule Berega kama kwenye dasi ya Morogoro, mkuu wa idara ya afya. Na idara ya afya kimsingi imebezi kule Berega kwa sababu ndiko kuna hospitali na kituo cha afya ile cha Tunguli na visimamia kwa pamoja. Nikiwa pale Berega ni mkurugenzi wa hiyo hospitali nikishughulika na mambo ya utawala zaidi. Mimi si daktari lakini ninasimamia kuhakikisha kwamba wataalamu wapo, nimepewa mamlaka ya kuajiri bahasi mahali wa kusema bana kutufai haya, lakini basi ninashughulika na swala hilo kwa niaba ya Dayosisi ya Morogoro. Lakini pia basi tumeanzisha pale wakati tunasimamia idara ya afya na vituo viwili tukafanikiwa kuanzisha taasisi zingine. Shule ya msingi inaitwa Bishop Chitemo. Alafu ilianza na watoto 5 tu wachache, lakini kwa sasa na watoto karibu 500 na wengi wanatoka Dar es Salaam huku, wanatoka Mbeya, wanatoka wapi. Kwetu ni maajabu kuona watoto wanatoka maeneo mengine mengi wanakuja kusoma pale kwa shule ya msingi. Mimi nichukua nafasi hii nikiwa na watoto kuwaleta Berega wakajifunza mambo ya mjini lakini wakajifunza na kijijini. Saa zingine atakuwa amesoma sana lakini kuishi kijijini hajui. Yeye Berega kuna mengi gamunyu atakunywa atajifunza. Lakini tuko vizuri pia. Lakini shule hiyo imezaa sekondari ya kumbukumbu ya Askofu Grace Chitemo pia na sasa ina form 2. Na niliposema hivi mwezi ujao mwezi wa 10 tutafanya ufunguzi rasmi. Iliwekwa jiwe la msingi na Waziri Kabudi, lakini kwa sasa ufunguzi utafanyika na baba askofu mwenyewe na tunakaribisha wageni mbalimbali pata nafasi ya kuja kushiriki pamoja nasi kwa jambo la furaha. Lakini pia tuna taasisi ya mafunzo ya afya kwa kozi za uuguzi na udaktari pamoja na pharmacy, wanajifunza watoto vijana wengi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii. Na hiyo chuo pia kimefungua tawi lingine pale Morogoro kwa lengo la kupanua huduma za afya na hasa upande wa elimu. Sasa huko ni upande wa afya ambako nasimamia kwa neema ya Mungu kama mchungaji na nasimamia mambo hayo ya biashara za Dayosisi ya Morogoro. Nichukue nafasi shukrani kwa mwaliko huu na hasa mwenyekiti kuniomba kuja kushiriki. Nilikuwa nimewaza kuja mwenyewe lakini nikiwaza nikishindwa kwenda nitume kijana wangu kukula shiriki kwa sababu najua umuhimu wa mkutano huu. Nikikwama aende lakini mchango nitoe. Sasa wakati ananiambia bana tuongee uje basi kanitoa kwenye dilema kwamba niende au nisiende, nitoe mchango peke yake kijana aende basi, lakini baadaye nikaamua kuja. Kwa kweli shukuru sana kwa unyenyekevu kupata mwaliko huu, kwangu ni heshima kubwa. Ningekuja tu
kama mwana Chidea, kama mwana Chinyemi, lakini kuja na kuwa na jambo la kuzungumza nanyi kwa muda mfupi, na basi kwangu ni jambo kubwa la furaha. Na mambo machache nitakayopitisha yale kama maoni yangu kama mwenzenu ili kuweza kushirikishana. Tumejulishwa kwamba malengo ya siku hii ya Chinyemi ni kutuunganisha watu wenye asili moja ya Ukaguru, na tumetajiwa ya Gairo, Kilosa, lakini kimsingi wote wenye asili ya Ukaguru. Wapo wanaotoka Tunguli, wapo wanaotoka Kongwa, wapo wanaotoka maeneo mengine. Ukaguru wametawanyika, wako eneo moja, lakini wenye asili hiyo basi kwa pamoja tumeambiwa lengo ni kutuunganisha, tuweze kufahamiana, lakini kutiana moyo na kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu tunapotoka, na pia kudumisha mila na desturi. Wakati kucheza shiranga hapa imenikumbusha, nimecheza sana shiranga hapo ya Mkarama ya Towago, shirangani ya Ndagara, kuno alitoka huko na nini kuno Magubike Mwandi alihamia kule, na ni shiranga tumecheza sana hilo shiranga kwa shule msingi wani kusibuni kuna kweli. Sasa wakati hapa anacheza sema watu mbona hawasimwirwa, wakati mwingine tunasahau mila na desturi zetu hizo ambazo ni muhimu kuzienzi. Kwa hiyo kwangu nimefurahishwa na hiyo, lakini niwapongeze waliobuni wazo hili la kuwa na Chinyemi, Wakaguru na Chidea. Waliwaza mbali kwa sababu hii inatuunganisha. Najua kwa Wakaguru hatuna kinachotuunganisha kwa pamoja, wenzetu wanaunganishwa na mambo yao, sisi hakuna kinachotuunganisha kama Wakaguru. Kwa waliobuni wazo hili la kuunganisha wamefanya jambo jema, na mimi niwatie sana viongozi, hata kama mnaona kwamba kuna uchache, kuna nini, mwanzo nakuaga hivyo, tunapaswa tu kuimarisha na kuendelea. Niwapongeze sana viongozi kwa ajili ya kutuunganisha na jambo hili kubwa ambalo linatuunganisha sote. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze waandishi wa vitabu ambao vinaandika historia yetu. Hapa nimesoma kitabu cha Mzee Saileni, nasikia hayupo sasa, iko si Moshi wapi, lakini ndugu Yohana Leguna leo namfahamu, nasoma kitabu chake leo kumara, kumbe ndio Leguna wao kama bana nito kama bamkwama babu yangu, si ndio? Nikaona kumbe ndio bana yuko pale nyuma. Jamani, naomba usimame. Jamani, Leguna ameandika kitabu cha Kamu na sasa anashughulika na kamusi. Sasa anashughulika na kuandika pia kamusi. Naomba tumuunge mkono sana. Mtu ambaye nimesoma kitabu chake vingine pia anaitwa Fumito, na Mwalimu Fumito ameandika vitabu vidogo vidogo pia vinavyotaja mila za Kaguru, lakini bado na wahistoria wengi waliofanya hivyo. Hawa ni wapongeze wa sasa hivi, wanatunza mila zetu. Tunazipoteza, Wakaguru chukua zile kabisa, hatuna mahali pa kushika. Sasa mnapoandika inatupa nguvu ya kuweza kushikamana kwamba sisi kabila halisi ilikuwepo tangu enzi na enzi. Lakini pia walioandika Biblia, waliotafsiri Biblia Kikaguru pamoja na nyimbo za Kikaguru, hizo ni jambo jema. Sasa kazi kubwa ni kuvisoma na kuvitumia, ni jambo lingine. Na mimi nami kama mchungaji bado nitahamasisha kwa dayosisi ya Morogoro ambako Ukaguru upo, angalau kuwe na ibada za Kikaguru. Bado hazijafanyika ibada za Kaguru, vitabu vipo, nyimbo zipo, nyimbo zinatumika kidogo, lakini Biblia kwa maana kuwa na ibada fulani hatuifanyi. Wenzetu wana hizo. Nimekaa Uchagani kule, ibada tu ni ya Kichaga kabisa kabisa. Nimekaa maeneo Kikuyuni kule Kenya, wanaanza ibada yao ya kilugha kabisa kabisa. Mnaingia Kiingereza, mnaingia Kiswahili, mnaingia ya makabila yao. Sisi bado hatuna. Kwa hiyo tuna haja kunini. Na kufanya hivyo si ukabila, ni kuenzi hizi lugha zetu, sio swala la ukabila. Kwa hiyo tuvisome vitabu hivyo na kuimarisha, lakini tuunge mkono wanaoandika zaidi. Leo tufurahi kwa ndio siku yetu tuliopewa na Bwana Mungu kuweza kuitumia na kuimba nyimbo zetu tunazozitumia hizo ambazo tumenazo. Kuna mwimbaji mmoja katika nyimbo standard, ninapotaka kufanya haraka nisiwachoshe, yeye alisema maisha yetu ni siku tatu. Kuna kesho, alafu leo na jana. Alafu anaposema hizi kesho iko mikononi mwa Mungu, sio yetu katika hizo siku. Halafu ya jana nayo sio yetu, maana imeshapita, hatuwezi kurudisha. Kama ilikuwa nzuri au mbaya imeshapita. Lakini ya leo ndio siku yetu. Sasa sisi leo ndio siku yetu. Ndugu yangu Mahimbo katoka Dodoma kuja hapa, ndio siku yake. Sisi tumetoka kule Berega, ndio siku yetu. Walali Chitange, ndio siku yetu. Hii tuitumie kwa furaha. Pa kucheza tunacheza. Mimi nikishamaliza kuhutubia hapa kama na ngoa nacheza kweli kweli, na time nitaweka namna hii. Sio kwa sababu ni mchungaji. Mchungaji sawa, lakini nimetoka kwa watu. Watu ndio sisi na tunafurahi. Bwana akifanya jambo baya, tunaruka, tunamtukuza Mungu. Hii ndio siku yetu. Tusipoitumia vizuri, kesho inaweza kuanza bila sisi. Unajua? Siku sio wewe unaweza kuanza kesho alafu hujaianza. Sasa leo tuitumie chifine, sio dhambi kucheza na kufurahi.
Dhambi kitu kingine, lakini kusifu na kufurahi na kushangilia uumbaji na hiyo mila zetu, hiyo sio jambo baya. Nikimaliza kuhutubia hapa, kiweka mchezo tunacheza kwa pamoja kwa furaha tukimtukuza Mungu. Leo ni siku yetu. Sasa ili kufikia chini ya kweli, haya nakuja kwenye mawazo yangu na mimi nataka kuhapisha kwa haraka sasa kuwachosha. Hiyo furaha ya kweli na chini ya kweli, binafsi na mambo machache hapa kusema. Kwanza, kutunza mila na desturi zetu zilizo njema kama vile utambulisho wa kabila. Tupo wakati mwingine wakaguru lakini wasikulongachika guru. Weka toilet ya piano na kwenda kulongachika guru chochoze chia. Wako ofisi ya deseke mwene Kiswahili bwana wewe mkaguru, zungumza mahali pa kuzungumza lugha yako, zungumza longa. Jamani tuko pamoja. Kuna majamaa wanazungumza lugha yao tu, mangalo kaliogopi, lakini nimesoma ni daktari, ni profesa. Tusisahau lugha hizi za kwetu, tusiziache. Zinasaidia. Ni lugha yetu jamani, kabila letu. Mimi ni Mkaguru, hiyo ni ya kwako. Hata ukikana kwa maneno ndio hivyo, utaibadilisha jamani. Kula Tangara hata ndio kwenu, huwezi kubadilisha, ndio historia yako. Kwa nini Mungu amekufanya uzaliwe hiyo wewe hata hujui? Ujao kwa hiyo ndio kwenu, sasa utakataa, ndio kwenu. Usikatae kabila lako. Jamani tuko pamoja. Sasa Mungu ajikisimwilo kwamba cha Kiswahili ni kila mtu, lakini una kwenu. Sasa kama ni kwenu, usikusahau wewe kabila lako usilisahau. Lakini pia lugha yetu hiyo nimezungumzia, lakini pia mielekwa yetu. Unajua mielekwa, mimi nawashangaa sana wazee hawa zamani. Wametuunganishaje katika huo uzi mwembamba usioonekana kwa macho. Unaona hapa nilipata alamu zangu, hapa nilipata babu zangu, hapa nimepata nilioa wake zangu. Huyo si akili yake si kubwa jamani. Hiyo akili yake hiyo ni kubwa sana. Sasa hizi na tuzienzi, tusisahau. Kuna wale kwako, kuna watu waliokaa alafu anasema hano wagomba, hawano chama ndua, hawano chadi fulata. Hiyo akili si ndogo, inatuunganisha. Na mimi kwa tafsiri yangu na tafakari ya kawaida, Wakaguru wote ni familia moja. Tumeingiliana hivi tu, kaja hapo kwa wakafanyaje? Niombe hizo tusiziache. Kuna hadithi zetu, kuna misemo yetu, majina yetu. Sasa Mungu tubati kwa masi na gengi mwana. La kwenu kama wewe batizwa, tubadilishe yale tu aliyo mabaya. Majina mabaya ambayo tafsiri mbaya naacha. Lakini wendo wanyenda, kwani tusibatiza. Mimi wa kwangu bana nimekaa sasa maeneo Chagani, nikakaa wenzetu wa Kenya hawa wanabati majina yao. Wa kwangu nikabatiza wote majina ya Kikaguru. Huyo kijana daktari mtarajiwa anaitwa Eli Chinae. Nimekoini tu jina lake ni Chinae, lakini kaanza na Eli, maana yake tunaye Mungu. Mwingine nikamuita Lumuli, maana yake nuru. Lumuli Mgego, nuru. Mwingine kaita Mbuli, neno, Mbuli, Mgego, Mbuli. Mwingine kaita Mboto, baraka. Sasa majina haya nayo tusiaachage, yanasaidia. Mfano mmoja tu mdogo napoendelea. Bwana mmoja alikuwa anaenda kuguza mtoto wake, tena ni KCMC. Yuko kule, jina lake likaonekana sio mbaya nikitaja, kwa sababu kwa mwenyewe Mdugi. Sasa kwenye mchakato wa matibabu kuna nesi mmoja kaangalia, huyu Mdugi huyu wa wapi? Sio nini, ngoja kwanza, alafu gani mfuatilie. Kumfuatia sema ni kweli kwetu ni Yogwe. Tena kuna nini? Yogwe. Taka gezo lugha. Hapa ni Yogwe. Kwa hiyo Yogwe sawa. Mara hiyo ndio yapeleka matibabu kwa nguvu. Gasaidiwe hapa. Sasa ngoja tusaidie kumpata eti kwa uharaka. Hapana mduguse. Kwa hopigwe kamba anao kote na nyumba nguru ambayo inakutosha wewe na familia. Ameni huko. Hisi na tusaidie. Baadaye bana huyu mtoto anatakiwa kwenda kufanyiwa matibabu India. Sasa matibabu India kwenye mchakato huo kama bana hapo ni mtu sana. Godesi kwa kunugundwe unaenda na India. Kasaidika kwa jina. Sasa nataka kusema kwamba Chirongo longafu desi nada akwembe ni bana ameitwa Isaac Newton. Newton sio ndugu hizo. Batiza jina lako la nyumbani kuna shida gani? Lenye maana njema. Atoa yale kwamba si mwingine aidopanga na sijui. Hapo unaweza kaseti mwingine ndigwe au dawa kwa. Sasa hizo. Lakini mazuri majina yetu tusiache na maana muhimu sana. Jamani tuko pamoja. Sitaki kuwachosha, nataka kukimbiza kwa mawazo yangu msingi mnayoyaona. Na tujivunie kwa Wakaguru, hiyo inasisitiza sana. Na kushirikiana na wenye, na jambo lingine la kufanya hapa, tushirikiane wakati wa matukio ya furaha na wakati matukio ya haya kama haya sasa ambayo tuko pamoja. Na hii sisitize kwa mwenyekiti wenye vitu wangu wote, msiache hata kama tumefika 10, tukutane. Hii naiona kwamba ni chachu itakayoleta maendeleo kwa watu wengine. Tusiache kukutana. Jamani sawa, wakati mwingine kwani mwaka jana sijaje, nikuja mwaka juzi. Mwingine mwakani kakosa, sio shida, hii iendelee iwe endelevu. Tukiacha tunapotezana kabisa. Tusiache kukutana kwenye matukio kama haya furaha
kama ambavyo tunaweza kukutana pia na matukio yale yasiyo ya furaha. Tuendelee kuheshimiana. Hapa jambo lingine nataka kuliongeza, tutumie nafasi ya kufahamiana, kubadilishana mawasiliano. Hapa tulipo najua ni maafisa jamani, mimi si mnafanya kazi mbalimbali, wengine kwa kutaja kazi zake unazofanya mpaka unaogopa, lakini tubadilishane tusio chifi na tutawecheka jamani nani siku tano. Tubadilishane mawasiliano, muhimu sana bana. Hapa bana Makamba na Dodoma, siku nyingine na jambo la kusaidia bana Makamba kwa kibadilika hapa, hebu msaidie jambo hili, kubadilishana huko nako, tusiishie tu tukafurahi halafu tukaondoka bila kufahamiana vya kutosha. Hilo nalihimiza kwangu kama nini. Lakini vile kupeana fursa, kusaidiana na kupeana fursa na mawazo. Kwa na networking. Siku hizo watu wanasema kwa na networking, na jambo una nani wa kukusaidia? Sio kusaidiana na hela hatuna, lakini mawazo yapo. Kuna jambo fulani bana wewe na kuunganisha na mtu fulani. Kuna jambo fulani na kuunganisha na mtu fulani. Hiyo inawezekana. Hata networking jamani, wakakuchukua hapo wapo mpaka mawasiliano. Amna networking muhimu. Wakati mwingine kuna uko kwenye site ambayo huwezi wewe mwenyewe, lakini kwa bwana wewe kuna jambo fulani hapo unaweza endelea. Wewe tunafanya hivyo, anaunganishana. Sisi tusikae tu kila ile bongo cha iwele hatuunganishani. Tena mkama cha hiyo sasa tuachane nayo, tuunganishane. Mambo ya networking tuyafanye kwa bidii na inawezekana. Mtu mmoja alitembelea ofisini kwangu akasema kwamba sisi kwetu kutoka kanda ya magharibi huko kanda ziwa, akasema sisi kwetu bana tuna msemo, ofisi sio na mtu isiyo na mtu wangu imefungwa. Ni bwana Mhaye, unafanyaje na maana gani? Sema sisi bwana ofisi ambayo haina mtu wangu imefungwa. Ni kwa namna gani? Akasema sisi tunachofanya tunafuatiliana. Kama mtu anafanya hata kama kwa kazi ndogo tu, ni mfadhiaji kwenye ofisi fulani, napokwenda na ofisa wangu atanisaidia, atashika mkono bwana, wewe hapa mkubwa leo haipo, ngoja nikusaidie, atanipa mawazo. Hata kama ni mlinzi kwenye geti pale, ana jambo la kunisaidia. Unajua walinzi wana taarifa nyingi kuliko zile ambazo tunazo, wana taarifa nyingi. Sasa sisi tutafutane. Sasa kama unajificha lugha yako, unajificha tukujui, utasaidiaje wengine na utasaidikaje? Tafuta hizo mambo ya networking, tusiyaache. Lakini pia nakuja kwenye hatua ambayo najaribu kuyawaza hapa, na mimi sitaki kuwachosha, kupiga vita mila mbaya za kutosaidia wala kutosaidiana. Sisi wakauzaji Munga, ukwana chako goiwene, nkusaidia miago, ukulia goiwene. Haya, sasa nako ikitokea kusema basi tunakuachia wewe tukula mwenyewe. Yaani kwa mfano hapa tunaandaa chakula kusema baada chelewa chose tupeleke goiwene. Gia goiwene kwa muda. Si utakufa hata kabla hujaanza kula. Tushirikishane, tusaidiane mahali pa kusaidiana. Tusipotezane, tusiwaache kupita kiasi, tushirikiane kusaidiana. Mtoe mfano mmoja. Kuna kule Gairo, kuna bwana mmoja alikuwa mfanyabiashara mzuri. Akaunguliwa na duka lake kubwa. Ni mfano halisi kwa sababu sio kuficha. Akaunguliwa na duka lake. Yeye alikuwa na uwezo mkubwa, lakini duka lake likaungua lote kabisa. Moto. Na limeungua kipindi amepata mkopo mengi, jaza biashara zake, likaungua moto. Sasa kuna watu wanatoka kanda kaskazini bwana. Sisi wakagua hamna chama chetu cha kuungana ili angalau kubusti. Achaga wamonga bagojo ni moto wa kunguzi. Baada ya kumsaidia bagojo ni moto wa. Ile bwana ungeungana hapo tungesaidia kukusi msaada. Wamleka wewe. Kutokusaidia hapo sio jambo jema. Ikatokea kisa kingine, bwana mmoja hao wafugaji ana milioni zake 70, akaenda kwenye mnada, bahati mbaya kufunga mlango wa gari, aacha kibegi asabei kwanza nje angalie huyu mnada ukoje. Wahiji wewe kwa kibegi cha milioni 70 teke. Anaporudi kumbe sikufunga mlango. Begi langu liko wapi? Anakuwapigia wenzake, jamani njoo nisaidie nimeibiwa huko. Wakazunguka mwizi yuko wapi? Na milioni 70 hapo si unapanda hata kama nauli kuja Morogoro au wapi, hata kama milioni unasafiri unaondoka naye. Sio hela ndefu hiyo. Kaondoka wakaanza na hama. Baada ya kusema jamani tukae, wenzetu tukaibiwa, tunafanyaje hapa? Wakasema jamani hapa tutakufanya. Umesema ngapi? Milioni 70. Milioni 70 haya. Wanaamrishana wenzetu, wanawe sasa tunapiga harambee hapa. Milioni moja tuhakikisha kwamba milioni 70 ya mwenzetu imefanyaje? Imepatikana. Akachangishiwa na wenzake kwenye mnada huo. Akaenda kununua mifugo yake ya milioni 70, wenzake nao wamepunguza kidogo. Katoka ana furaha ya kwamba siyapoteza mtaji, huku anasikitika ya kwamba mtaji ambao nilikuwa nao binafsi umeondoka, lakini hana muombe wa kubwa. Gambaka nguzasi monga mwanefu kwamba ngosi wa mwili la tayari naga kiona chuo hichi. Sasa hiyo sio nzuri, tushirikiane. Si mnanielewa ndugu zangu? Tukishirikiana tutaweza tunashirikiana. Maeneo mengine hivyo hata kifungua baa, sababu tunasema baa sawa. Lakini kafungua baa wanywaji wote wa kwanza wa kwao.
Ani mkoa wote kwa mkoa bengi kutoka kwenye baba wenzetu vinywaji sio bure. Wasio kadi ya chaka lakini wanaenda kumunga mkono mwenzao. Sisi hiyo mbona sioni kwamba tunaishughulika nayo sana. Na challengeana mimi mkaguru mwenzenu kwa naongea kwa uhuru kabisa. Tuache desturi ya kuchangia misiba kwa furaha lakini si masuala ya ugonjwa wala elimu wala maendeleo mengine. Miaka 90 nilisoma kitabu gazeti moja lilikuwa linaitwa Jitambue. Gazeti lile lilikuwa linatumia kisaikolojia sana. Kwenye gazeti lile bana mtu mmoja katika article basi sijawahi kuisahau anasema hivi: ukiona watu wanalia sana kwenye msiba, hawalii kwa ajili ya marehemu aliyefariki, wanajililia wenyewe. Ukuli kadoi mai kwe chufa, chipijahe, chikutenda nani, wanajililia wenyewe, sio kwa ajili ya aliyekufa. Na mimi nikaja kutathminiwa ijaribu kuondoka kwenye akili yangu. Kila kitu kiangalia. Kwa nini ukiwa kwetu pale Berega si maeneo yenu? Watu kwenye msiba wanakwenda kuchangia kwa bidii. Anaona tabu wasipotoa mchango kwenye msiba. Na kule kwetu atakiroba bana moja wanapenda kutangana bana nani? Katoa 1000 peke yake. Yaani anatamani 500 yako itangazwe kwenye kitu gani? Kwenye msiba. Lakini mwambie Kuratam Malikodi kwa imali kwanza maana hiyo siachadia malengo kongera baya. Hawasaidii magonjwa wako tayari kusaidia kitu gani? Msiba. Lakini hata sisi pia na mimi naongea kwa furaha siko kujishindania. Inapotokeaga misiba angalia dada Grace kwa wapi mama. Msiba unatangazwa, angalia mtiririko wa michango inavyokwenda. Tarehe fulani kana kumuona mwenzetu aliyefiwa. Haya. Changa maendeleo. Michango iko wapi? Jamani uongo ukweli? Au nadanganya jamani? Ani kuronga babu ngoni chaka msenge maana kuronga na ndugu sana. Tuangalie hayo. Kwa nini kwenye misiba tuko tayari sana? Kwenye maendeleo hatupo. Na hii ni moja kwa moja. Kule kwetu ukitoka Gairo ukuja siku hizi mpaka Berega na wapi kuna kitu kinaitwa makongamano ya kuoa. Si mnasikia jamani? Kijana anaoa, kongamano muziki utapigwa asubuhi mpaka jioni. Na kama mahali wanashajua ni milioni 2 alafu na ng'ombe wawili zinachangwa siku moja. Ihele inapatikana siku ile inakwenda kutolewa mahali siku ile, ng'ombe wanao siku ile, lakini mtoto akifaulu kwenda sekondari achaka ya kushughulika. Ni bora aache shule kama hela hakuna na kama mama na baba yake wana uwezo shauri yake, ila akiolewa tutakwenda kucheza manhe kanawa chagambadiha kumedilogile. Mtoto alikuwa aende form 1 hajachangiwa mambo ya kwenda shule lakini anaolewa tunashirika. Sisi sasa chini ya mila chida ya kufanya badiliko kidogo hapo tuete maendeleo kwa namna fulani ili tujikomboe kwa namna ambayo sisi tumelenga. Tuna tabia kurejesha kwenye jamii mafanikio yetu. Hapa na hapo niseme mwalimu chache. Tunajua kwamba nyinyi watano tunajua kwamba kuna corporate social responsibility. Watu chenye umefanikiwa anaishi kwenye jamii. Sasa hii itumike pia na kwetu binafsi. Sio tu taasisi ipeleke kwenye jamii. Badala yake hata mtu mmoja naye apeleke kwenye jamii. Hii nayo tunajisahau kuchangia. Utakuta wakati mwingine kwenye kijiji fulani waliochomoka kuwa na mafanikio makubwa familia fulani wamechomoka hao. Lakini kwenye kitongoji kingine kuna mtoto mwenye akili lakini kwa hakuna connection ameachwa hashughuliki. Umejenga kijumba kidogo nyumbani kwenu kwa wazazi kiko executive kweli. Lakini kwa majirani wale wana shida hawana kuwasaidia. Ukirejesha kwenye jamii itakusaidia pia na usalama. Unajua kama familia moja na mafanikio wahai wose gram tawa na nini unasema mambo ya Brausa Bay tawa na Brausa Bay wahai wa kula mitaa yote kusema Brausa Bay sio kuna nuru tutaorodha hao wenzetu maana tunamefanikiwa kwani wasikuangie. Lakini kama kuna mpango wa kuwasaidia hata wale wengine kwenye jamii yetu itasaidia. Nitoe mifano miwili tu katika hilo. Pale namna ya kuishi kwenye jamii inatusaidia kwa maana kwamba kama kuna madaftari unayotaka kutoa kijijini kwenu, si utoe kwa wale tu uliozaliwa nao peke yake. Sema jamani, form 1 eneo hili lote natoa msaada wangu mimi, naishi Dar es Salaam au naishi Kilosa au naishi Berega, na waunda madaftari wote. Tulifanya hivyo sisi pale Berega siku moja wakati kwa mchungaji msaidizi pale St. Michael Berega. Ya kwamba jamani, watoto waliofaulu form 1 wote tunatoa madaftari na kalamu na tunayaombea kanisani. Tukakusanya hiyo fedha, tukanua madaftari na kalamu, tukaita watoto wale wote pale, tukawaombea, tukawagaia bana, kalamu hii Mungu afungue mlango wa kusoma kwenye familia yenu. Kalamu hii na daftari hii nenda mwanangu, utaungana madaftari mengine kitu na kuombea madhabahu.
Kilichotokea kama ushuhuda, miaka karibu 10 imefika, akaja kijana mmoja ofisini kwangu. Ananiambia, bwana mchungaji, mkurugenzi nimekuja. Unakumbuka niliombea kalamu miaka mingi iliyopita kwanza form 1? Sema na nakumbuka. Mimi sasa niko chuo kikuu mwaka wa 3 nafanya mazoezi. Ile kalamu sijaisahau, ile daftari ulionipa kwenye madhabahu ile kanisani naikumbuka. Si mnaelewa jamani? Sisi shida ya tukijipanga mpango mzuri, siku nyingine ukasema jamani, haya madaftari haya wanaotoka Tunguli kuna madaftari 10 ya Chinyemi, wanaofaulu form 1 wote wapeni moja moja. Huu ni ujumbe wa Chinyemi, wapo Chinyemi wanakuombea duniani kwa uzuri wake. Chinyemi hii na shida ya sio kwa ajili ya eneo fulani, hata walioguswa na walio wapi. So wanaona hawa na Chinyemi wote wanakutakia mafanikio katika masomo yako. Nenda ile daftari hata sawa. Mfano wangu binafsi, sasa ametoka mamangu Grace, niko shule najisomea mwenyewe, nahangaika na shule. Nimetoka kusalimiana, akanikuta niko stand na kuja shuleni. Nimesoma shule moja ya Magereza. Nasema anaenda shule, hiyo 5000 nakupa ikakusaidia. Sijawahi kuisahau leo mpaka leo, miaka karibu 30 imepita. Namkumbushaga bwana, unakumbuka kusema mpaka yakona shida bwana 5000 tu, nisema hiyo kwangu ilikuja kwenye wakati muhimu. Naikumbuka. Nimevaa tai hapa, 5000 yako imenisaidia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba responsibility kwenye jamii isilenge tu kwa familia yako cha Wagomba Mwara. Angalia wale kwa majirani, watie moyo. Hata kwamba wana mtoto huyu si kweli wa shangazi yangu, lakini anatoka tu, hebu nimsaidie. Tukijipanga chile na kipanga chile tukafanya jambo fulani, itatusaidia kujenga kizazi kipya chenye kutaka ushirikiano. Napenda tuwatafuta walio vioni, tusiwaache. Tumezungumzia hapa, mama mmoja amesema hapa, naona tuliokuja hapa ni watu wa umri mkubwa wazema. Na mimi kwa hiyo uzevu hiyo pia amenigusa sana, si kwa alisema hapa. Sasa kwenye hilo nilikuwa na shauri tuwatafute vijana walio vioni kote Tanzania, kwenye vyuo vikuu tuwatafute, hata kama ni wachache wanakuwa na forum yao. Jamani, sisi tunawatakia mafanikio, si kwamba tuwa hela hatuna, lakini wewe tukutambua, awe kula Nguli, awe kula nini Majawanga, wewe umetoka wapi, unasoma hapa chuoni, tunajua upo, kazana na masomo yako. Wengine jamani watakiwa kutiwa moyo tu. Unajua kuna familia aliyechomoka ni mtoto peke yake, hana mazingira ya kumtia moyo ya kumfanyaje kwamba soma, hamna, kafanya kuchomoka kwa bahati. Sasa sisi ambao ni familia pana, tuna nafasi ya kumtia moyo kwamba mtoto anachoa kwetu, tunakwambia soma kwa bidii, itawasaidia sana. Vinginevyo tutakuwa na shida na Chinyemi ya kizazi chetu hiki, alafu kile kizazi kinachokuwa nacho tunakiachia gap, alafu baadaye kisiwepo. Tubainishe kwa dhati manufaa ya Hyper Chilea, watu wayaone, watamani kuja pia. Na hapo tunataka tamani sana kwenye kizazi kipya. Mwishoni ndugu zangu, nipenda kusema kwamba tukumbuke kuwa tuna jukumu kubwa la kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Hili mabadiliko haya chanya yanatuhusu mmoja mmoja. Tukiongozwa na viongozi wetu hawa, tukishikamana kwa pamoja, tutakuwa na mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Vinginevyo itakuwa ni jamii sio na mwenyewe. Wenzetu wanashikamana. Na juzi nilikuwa naongea na mkuu wetu wa chuo pale Berega, yeye kwao ni Samunge kule kwa baba. Anasema sisi kwetu tuna mambo ya marika. Tunafanya kama masaa. Rika fulani inapofikia hapo wanapewa jukumu. Nyie kwa rika hili mnafanya nini kwenye eneo lenu? Wanapanga wenyewe kwenye rika lao. Anasema sisi bana, muda fulani wao walijenga VETA kabisa chuo. Anasema sisi tumeungana kuhamasishana walio maofisini, wanaofanya wapi, tukasema sisi kwetu tutaichagiza serikali, tunaanza kujenga VETA kijiji kwetu. Wakaanza ujenzi, lakini ule ujenzi hawakuchangia wao wenyewe, wakaanzisha serikali. Na serikali yetu nayo inachojua, mkianzisha jambo mtaunga mkono. Mkingoja waanzishie, nani atakuja hapa nyama na jambo? Huna agenda, alafu nani atakusaidia? Lakini mkienda tumeanza hapa, hata mbunge naye ana nguvu, jamani tuanze ujenzi hapa, tusaidie hapa. Anapiga nguvu kwenye watu walichokianza cha kwao. Sasa wale wenzetu wameadvance sana. Sisi hatuna tunachokiangalia kwenye vijiji vyetu hapa. Hata barabara ya mtaa wanangoja mpaka serikali. Sasa serikali kufanya mangapi? Lakini wakilianzisha jambo wanaweza. Na sasa wanachidea kwa nafasi zetu mbalimbali. Tutaanzisha jambo, tunaweza kwa udogo ule sababu hatuenda mbali, lakini kwa udogo ule kama unasema tuna daftari tunapeleka sasa msafari hii. Sio lazima tuingie gharama kubwa. Sio tunaenda mambo ya ndio tunaenda mambo ya kusalimia. Unaenda kwa niaba ya Chilea, jamani kuna madaftari 10 hawa watoto hao wanawapeni. Alio hapa ni Chilea na Chinyemi. Tanzania tunaombea. Wanaopenda inasaidia tuanze kwa udogo ule. Tusiposhikamana kwenda kibinafsi haitatusaidia sana. Jamani, mwishoni niseme nashukuru tena kwa kunialika. Kwa sababu basi nitashiriki na kikamilifu na mimi mwanachama na mwanachama kabisa michango yangu ambayo sijatoa nitaitoa kamili, na kwa sababu basi tushirikiane kikamilifu kama wakaguru, tusipoteze deadline yetu kikamilifu.
Niseme kwamba basi Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Chiemi, aibariki Chidea,